Wewe. Ndovu wanatuangamiza kila kuchao. Watoto wetu shule za Kajiado zote zimefungwa kwa ajili ya ndovu. Watoto wetu hawaendi shuleni kwa ajili ya kuoa na ndovu kila mara. Waskari ametuua. Sisi wamama alikuwa ametuangamiza. Wamama walikuwa wajawazito lakini saizi wamepata shida juu ya tear gas. Kuna wale wameshakufa saizi. Hawezi kuliza.